Kwenye makala yetu ya kila wiki almaarufu tambua eneo lako, tumeweza kulitembelea hili eneo ambalo linafahamika kama Odeo Gali. Ukitizama kwa umakini utaona sehemu ambazo zimeingia ndani, ishara tosha kwamba kama si momonyoko wa udongo basi ni kitu ambacho Waingereza wanakiita landslide. Ni sehemu hatari mno. Hata ukitizama, hata wewe mwenyewe utakuwa na uoga. Mie pia nikawa na uoga huo huo, kwa sababu upana wa hilo shimo ni kubwa mno. Nitajaribu ni kuoneshe jinsi eneo hili limeweza kuathiriwa, na hata watu wa huku wanashangaa ni kitu kipi haswa kinachoendelea. Kwa niaba ya Zacom TV, mimi ni Zachary Kamodi.